Wizara ya Fedha na Mipango. Elimu ya Fedha. Elimu ya Fedha, yo yo yo. Elimu ya Fedha kwa umma, kwa maendeleo ya watu. Ndio kipaumbele chetu, Wizara ya Fedha. Ndugu wananchi, kama mnavyofahamu kwamba serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango tunaendelea kwa ujumla kusimamia masuala ya fedha, masuala ya kodi, masuala ya mipango na utekelezaji wa vipaumbele mbalimbali. Kwa namna pekee mwaka huu 2023 tunapoanza mwaka huu, sisi kama Wizara ya Fedha na Mipango tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunakuwa na kongamano kubwa la kipekee la kitaifa na masuala ya kodi, na kongamano hili litakuwa ni la kwanza kufanyika nchini kwetu na linafanyika katika misingi ya kuunganisha pamoja wachumi, wataalamu wa masuala ya fedha, wataalamu wa masuala ya kodi na wadau wengine wa maendeleo kwa mustakabali wa nchi yetu. Tumepanga kongamano hili ili liwe linafanyika kila mwaka. Na kuanzia mwaka huu tutaweka utaratibu mzuri wa kukusanya maoni kutoka kwa wadau, na katika kongamano hilo ambalo tumelipanga litafanyika tarehe 11 mwezi huu wa Januari 2023 na litafanyika kwenye ukumbi wa Julius Nyerere Convention Center pale Dar es Salaam. Na katika kongamano hilo tunatarajia litaanza saa 2 kamili asubuhi, na mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba Madelu. Kwa hiyo tunawaalika wadau wote waliopata mialiko. Tutakuwa na wataalamu mbalimbali, natarajia watafikia kama watu 300, lakini pia tutakuwa live kwenye vyombo mbalimbali vya habari ambapo vitarusha majadiliano na mada zitakazokuwa zinawasilishwa. Kiangalia kwa ujumla, tunataka tupokee maoni ya namna bora ya kuboresha mfumo wetu wa kikodi na sera zetu za kodi, na ndio maana tumeweka kauli mbiu kwamba maboresho ya sera kwa maendeleo ya watu. Kama tunafahamu, zipo changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika masuala ya kikodi, masuala ya ukusanyaji wa mapato ya ndani kupitia tozo, ada na kodi, lakini tunataka tupokee maoni. Ndio maana katika kupanga tumealika hawa watu 300, lakini wako kwenye makundi mbalimbali. Kuna wafanyabiashara, kuna wataalamu wa serikali kutoka kwenye baadhi ya wizara na taasisi za serikali, lakini tumealika wafanyabiashara kutoka zile clusters mbalimbali, TPSF, kuna wenye viwanda, wamiliki wa viwanda, lakini kuna watu mbalimbali kutoka kwenye shughuli zao za kibiashara. Halikadhalika tumealika wadau kutoka taasisi za kifedha na mashirika ya kimataifa, taasisi na asasi za kiraia na hata mashirika mengine ya kimataifa. Tunataka wakati wa majadiliano tuhakikishe tunapokea maoni yatakayoenda kuboresha mfumo wa kodi. Kwa hiyo kama mnavyofahamu, mwezi wa 9 tulitoa tangazo la kukusanya maoni ya namna ambavyo Watanzania wanadhani tunaweza tukapanga mfumo wetu wa kodi kwa mwaka kesho. Sasa kabla bajeti ya mwaka ujao wa fedha ambayo tunatarajia itasomwa mwezi wa 6 mwaka huu 2023, kabla ya kufikia kiwango cha kuandaa ile bajeti itakayosomwa, ni wajibu wetu tuendelee kukusanya maoni. Kwa hiyo tunawakaribisha, kile kipindi cha kutoa maoni kilikuwa kimalizike mwezi wa 12 kwa maana ya kuwasilisha, lakini bado tunaalika kwa yote mwenye maoni, mawazo mazuri ya namna tunavyoweza tukaongeza sume makusanyo yetu, au kwa namna ambavyo mnadhani tunaweza tukakusanya kodi vizuri zaidi, kwa namna ambavyo mnadhani tunaweza tukapanua wigo na kupata mapato mengi zaidi ili tuelekee kwenye shughuli za maendeleo, basi tunawaalika Watanzania wote na hata wadau wengine ambao si Watanzania kutoka nje ya nchi bado, kwa kuwa tunashirikisha pia taasisi za kiraia na mashirika ya kimataifa. Bado sisi kama serikali tuko tayari kupokea maoni hayo ili hatimaye tutakapoyaunganisha mwakani tuje kwenye bajeti na mfumo mzuri wa kodi utakaokuwa umeboreshwa zaidi, tuendelee kukusanya kodi na wananchi waendelee kulipa kodi kwa hiari,
tuangalie namna tunavyoweza tukafanya vizuri zaidi, tukusanye mapato mengi zaidi, tuyapeleke kwenye vipaumbele vya kitaifa, tutekeleze miradi itakayofufua uchumi wetu na kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi. Asanteni sana na tunakaribisha wote.